Ebana ni moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ikiwa imeweza kutufikia ni taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba kuhusiana na kipindi hiki cha usajili kwa msimu wa 2023-24 kwa ligi kuu soka ya Tanzania bara ambapo tulikuwa tunashuhudia ni moja kati ya misimu ambayo yenye ushindani mkubwa sana basi moja kwa moja ni msimu huu wa 2023-24 kwa sababu kila timu hadi hivi sasa ikiwa inatazama kabisa maandalizi haya makubwa ambapo kila timu ikiwa inajiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanya yale mapinduzi na kuweza kufanya vizuri hasa kwenye msimu huo wa ligi kuu ya NBC ama ligi kuu ya ya Tanzania bara kwa msimu wa 2023-24 na hadi hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuhusiana na mchezaji mahiri sana ambapo dirisha hili la usajili ifahamike kwamba kila timu ikiwa ina nafasi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba inasajili wale wachezaji ambao watakaweza kuleta ushindani na kuweza kuleta mapinduzi zaidi na kuweza kuleta yale mafanikio ndani ya kikosi husika na hivyo basi moja kwa moja jambo hilo tulikuwa tunashuhudia mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kukosa mataji ndani ya msimu wa 2022-23 hatimaye tumeweza kushuhudia ameweza kujifunza mengi sana na huku akiwa wanaotazama kwa nguvu kubwa sana msimu mpya wa 2023-24 na kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili wale wachezaji ambao watakaweza kuleta mafanikio na kuweza kuleta nguvu ndani ya kikosi hichi cha klabu ya soka ya Simba lakini hadi sasa kuhusiana na mchezaji mahiri sana huyu akiwa anafahamika kwa jina la Leandre Wilson Esomba Onana kutokea pale nchini Kamerun ni moja kati ya wachezaji hatari sana akiwa anatokea kwenye klabu ya Ryan Sports Club ya pale Chiwanda na hivi basi moja kwa moja kwa mujibu wa taarifa ambapo hadi sasa mara baada mchezaji huyo kuweza kufanikiwa kusaini mkataba ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na huko tukishuhudia mchezaji huyo alipoweza kuondoka hapa nchini Tanzania kuelekea kwao kule nchini Kamerun kuweza kuhakikisha kwamba anajiandaa na kuweza kurejea tena nchini Tanzania hatimaye inaelezwa kwa mchezaji huyo tayari amekishaweza kufanikiwa kurejea nchini Tanzania na hadi hivi sasa kinachosalia ama kilichoweza kusalia ni kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anatambulishwa rasmi na maana kwamba mchezaji huyo kwa mujibu wa taarifa tayari amekishaweza malizana na klabu ya soka Simba na amekishaweza kurejea nchini Tanzania muda wote kuanzia hivi sasa atatambulishwa rasmi ili aweze kufahamika na mashabiki wa klabu ya soka Simba lakini pia hata na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania na hii basi endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala ya michezo na burudani lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo ikizidi sana kutuzunguka lakini pia hata tunaona hadi hivi sasa tukiangazia zaidi ni kuhusiana na kipindi hiki cha usajili na wachezaji mbalimbali wakiwa wanaendelea kusajiliwa lakini pia wachezaji wengine wakiwa wanaondolewa kabisa ndani ya vikosi hivyo husika. Basi kikubwa endelea kwa nasi kwa mkao kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa ni bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.